Wandugu wapenzi, jambo yenu, tufungue habari zetu. Katika mwezi wa Oktoba, zaidi ya watu 300,000 walilazimika kuhama makazi yao kutokana na ongezeka la ghasia katika jimbo la Nord Kivu. Hali hiyo ya kutisha inaleta jumla ya watu waliokimbia makazi yao katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo kufika zaidi ya 6,000,000, kwa jibu wa maafisa wa Umoja wa Mataifa wa masuala wa kibinadamu ufati. MONUSCO ilieleza wasiwasi wake mkubwa juu ya mapigano yanayoendelea kati ya wanagambo wa M23, FARDC na miungano mbalimbali ya mikundi yenye silaha. Mapigano haya yamekuwa yakitokea kila siku tangu mwanzoni mwa mwezi wa Oktoba, hasa yakiathiri maeneo ya Masisi, Ruchuru na Nyiragongo, na hivyo kuashiria ongezeko kubwa la vita ya mashirika mwa DRC na kuwa tisho kubwa kwa operesheni za kibinadamu pamoja na maeneo ya watu waliokimbia makazi yao iliyoko kwenye viunga vya Goma. Ikikabiliwa na hali hii mbaya, MONUSCO na FARDC kwa pamoja walianzisha operesheni ya Springbok huko Kivu. Licha ya ukosefu wa utulivu uliotawala Umoja wa Mataifa, na washiriki wake waliweza kutoka msaada wa kibinadamu kwa karibu watu 3,000,000, ikikuwa ni pamoja na 1,900,000 katika msaada wa chakula. Operesheni Springbok ilianzishwa Kivu kwa lengo kula kumasisha mwendo wa M23 kuelekea Sake na Goma, iliyozinduliwa kwa pamoja na MONUSCO na FARDC. Awali iliamuliwa kuanzisha safu kali ya ulinzi ili kulinda michi hiyo wiwili. Hii ni mbinu ya kujilinda na baada ya kuanza tena kwa mapigano wiki iliyopita. Mufati. MONUSCO na FARDC kwa pamoja walizindua operesheni Springbok huko Kivu. Operesheni hii inalenda kusimamisha kusonga mbele kwa M23 kuelekea muji ya Sake na Goma. Kamanda wa kikosi cha MONUSCO, Octavio Rodriguez de Miranda, alieleza kuwa lengo kula operesheni hii lilikuwa kulinda muji wa Goma na Sake. Mwanzoni iliamuliwa kuanzisha safu thabiti ya ulinzi mbele ya muji yake wiwili. Kwa sasa hii ni operesheni ya ulinzi, lakini ikikuwa kikundi taramu vitajirijibu kushambuliwa Sake na Goma kutahama kutoka nafasi ya uzindi hadi nafasi ya kurekea. Kabla ya kutumia hali ya kurekea, hatua nyingine zikiwemo za kisiasa na kidiplomasia huzingatiwa kutatua tatizo ili kwa amani. FARDC anaamini kuwa uamuzi uliochukuliwa na MONUSCO ni muhimu na ufikiriwa vyema. Anaona ni muhimu kuzipa shughuli hizi za pamoja nafasi. Kwa kuongezea, maimbi mapya ya watu waliokimbia makazi yao yaongezewa kwenye idadi ya kutisha ya watu 529,000 wakiokimbia makazi yao walioripotiwa katika majimbo ya Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri mwishoni mwa Septemba 2023. Kabla ya habari ya mwisho, rais wa kitaifa wa chama cha siasa ECID Martin Fayulu Madidi aliwasili Jumatano ili Novemba 5 katika jiji la Kananga katika jimbo la Kasai Oriental. Anatokea Chikapa huko Kasai, ambako alikumbana na matukio ya kikatili. Vitendo hivi vya uhabifu hivi vilahimwa na rais wa jamhuri Felix Tshisekedi, akijaliwa na kutokubaliaka kwa kisiasa. Habari ya mwisho,
Katibu mkutawala Inikin, Profesa Bruno Lapika Dimanfu, katika taarifa iliyotiwa saini mumano November 3, 2023, yenye matangazo maku na kiasi cha mutakaba wa nyumba ambao ungezeka kutoka dola 32 kabla ya ukarabati hadi dola 240 kwa kila mwanafunzi anayehifadhiwa kwa mwaka wa kalenda wa miezi 12. Pamoja na hii kukumbua kwamba mshakato wa makazi 2022-2023 unaanza Novemba hii. Taarifa kwa vyombo vya habari inabainisha kuwa wanafunzi wote wanastahili. Wandugu wapenzi, tunafika kumwisho ya habari zetu. Aksanti kwa wote.